Ndugu wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania, kumekuwa na sintofahamu ya muda kidogo sasa inayohusiana na sakata la mechi ya dabi kati ya Yanga na Simba ambayo ilikuwa ichezwe Machi 8 mwaka huu. Sasa mimi kama kawaida yangu huwa nakaa kimya, najaribu kupitia maoni, comments na media karibu zote zinazojadili hili swala. Lakini nilichokigundua hakuna sehemu yoyote kiini cha mgogoro kimezungumzwa. Kila mtu anazungumza lake, huyu anazungumza hivi. Kuna watu wamefika mbali sana wakisema kama Simba hawakugomea mpira, mambo mengi kadha wa kadha. Lakini kiini kabisa cha mzozo huu bado hakijapata ufumbuzi. Sasa hebu kwanza tumsikilize mzee Mguto mwenyewe. Tunarudia tena kwa sababu watu wengi najua mmeshamsikiliza. Hebu tumsikilize kwanza Mguto anasema. Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa kwa sababu ya hizo. Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi, ilikuwa ni kitu straightforward, kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii. Wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi. Lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba. Hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma. Unaona, sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi. Tatizo kubwa sana. Unaona, mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi. Unaona, sasa kuja kumrekebisha, yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu. Kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga na haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki kwa ina utaratibu wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Kasi kuizungumza tu, kasi ni rahisi, lakini kasi ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda kasi kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda kasi, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na kasi, kwenda kujibu. Na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda kazi sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kwa sababu hii timu tajiri, wanaweza kwenda kasi kiasi cha kwenda tu wagonge kasi hodi, tunauliza kuna jambo 1 2 3 utaratibu wake ni nini. Naweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena kasi. Sijui, lakini sitaki kuamini kwamba wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa, labda upande mmoja uwe kichwa ngumu.
Haya, tayari mmemsikia Mguto anasema labda upande mmoja uwe kichwa ngumu. Sasa haya ni maelezo alikuwa anayatoa Mguto, lakini hawa wananchi digital ambao walikuwa wanamhoji Mguto, hakuna swali lolote hapo wamemuuliza Mguto. Kwa mfano, lini watawajibu Yanga barua yao? Kwa sababu Mguto anakubali hapa kwamba Yanga wanatakiwa waelimishwe kwa nini wanadai hizo pointi 3. Sasa kusema hivyo Yanga wanadai pointi 3 ni kwamba Mguto tayari anakubali kwamba wameshapata barua ya Yanga. Sasa nikitaka kuhariri hii taarifa ni kwamba Mguto hana cha msingi cha maana alichokiongea zaidi ya propaganda zile zile za kuchafua mpira wa Tanzania, na kwa maksudi, kwa manufaa binafsi na si kwa faida ya mpira wa Tanzania. Kama umemsikiliza vizuri hapa alichoongea, bado hajaongea kiini cha tatizo ni nini. Na media zote zinazozungumza mpaka kufika sasa, na zenyewe zote hazijazungumza kiini cha mgogoro huu ni nini. Kila mtu anakuja na taarifa zake. Sasa kiini cha mgogoro huu ni barua aliyoiandika Simba. Hii haihitaji uende chuo kikuu, sijui uwe na diploma, uwe na degree, sijui uwe na PhD, sijui uwe na nini. Barua iko wazi. Simba amesema hatutaleta timu. Kwa maana maamuzi yamekwisha toka kwenye Simba, hatutaleta timu, ambayo ni sawa sawa na maamuzi aliyotoa Yanga, nataka pointi 3. Sasa tunaanzia hapo kwenye kiini. Simba baada ya kupeleka barua na kuwataarifu TFF hatopeleka timu. Rudi kwenye maelezo ya Mguto, anasema kwamba waliamua vile ili kuepusha timu isishuke daraja. Kwa nini isishuke daraja? Kwa sababu tayari imekwisha vunja kanuni. Ingalau hataki kuitaja ni timu gani. Ndio maana nasema hizi ni propaganda za Mguto, ameshindwa, hana cha kufanya. Mguto anazungumza wazi kwamba hili swala linahitaji muda kuweza kupitia na kutoa uamuzi. Lakini tunarudi nyuma. Simba waliandika barua saa 7 za usiku. Mpaka saa 8 inatoka barua ya 3 ya kuahirisha mechi, baada ya barua 2 za mwanzo kusema mechi iko pale pale kutoka kwenye bodi. Hii ya 3 imekuja saa 8. Ni masaa 12 wameshatoa uamuzi juu ya Simba kwamba mechi imeahirishwa, masaa 12. Sasa leo hii Yanga wameandika barua, sasa ni wiki, wanaambiwa majibu yao bado yana vikao vingi, yanahitaji uchambuzi. Upi? Yanga kadai pointi 3. Kama hazipo kikanuni, toeni majibu hazipo kikanuni. Unachodai kikanuni hakipo, kwisha. Lakini ukimsikiliza Mguto kwamba Yanga hawawezi kwenda kasi mpaka sisi tuwe tumetoa maamuzi. Kwa hiyo wanachelewesha makusudi kutoa haya maamuzi ili Yanga asiende kasi. Na kama Yanga ataenda kasi bila maamuzi yao, ina maana Yanga atakwenda kukwama. Na wao watatoa maamuzi baada ya kusikia Yanga ameshakwenda kasi. Ndio ukisikiliza maana na ukweli wa maelezo ya Mguto anayoyasema hapa. Sasa huo ni ubabaishaji. Huo sio kama Simba waliweza kujibu barua ya Simba kuahirisha mechi kutokana na alichofanywa Simba kwa masaa 12. Kwenye Yanga kuna nini? Ni wazi, wanajua wazi jibu watakalolitoa kwa Yanga watakwenda kasi. Sasa ili Yanga wasiende kasi tuwaziwie. Hii ndiyo maana ya kupoteza muda kuto kutoa jibu la haraka kwa Yanga. Lakini ukiangalia hakuna shida.
Kanuni hizo zilizotumika kuahirisha mechi zitumike kuwajibu Yanga. Zipo kanuni, sio tu unasema inabidi ichukue muda. Itachukuaje muda wakati katiba ipo na kanuni zipo? Sikusoma tu vipengele vya kanuni na katiba, lakini wana delay kujibu. Kwanza wanataka kutanguliza busara na hekima zitumike. Huo ndio ujanja anaotumia bodi ya ligi, Rais Karia na TFF. Wanataka kutumia ujanja huo, kwamba huu muda huu wa kuchelewa kuwajibu tutumie kwanza busara. Sasa yale atakayotokea kwenye busara na hekima ndio yawe maamuzi. Kanuni tena zitupwe mbali, na yeye mwenyewe ameshasema wazi kanuni zipo, lakini hazina maana ya kuzitumia. Kwanza tutumie busara. Mumuelewe kabisa haya maelezo anayosema. Sio tu waandishi wa habari, media wanamsikiliza mtu kisha wanamuacha. Atakiwa aulizwe lini mtaijibu Yanga barua yao, ili waweze kujua wanaenda kasi au hawaendi kasi, na ni haki yao au si haki yao. Lakini kashazungumza hapa, ana bloko maksudi kutoa hayo majibu ili Yanga wasiende kasi, ili huu muda watumie kwenda kwenye busara na hekima. Sijui kama wenzangu mnaelewa vizuri hizi zinazozungumzwa na hawa viongozi wetu. Swala lingine, ametishia kwamba asiyekubali busara na akang'ang'ania kanuni, huyo atakuwa ndio anatengeneza tatizo kuwa kubwa. Sasa kanuni zimewekwa na nani? Na bodi ya ligi pamoja na TFF. Sasa mimi niking'ang'ania swala la kanuni ulizoziweka wewe, natengenezaje tatizo kuwa kubwa? Hivyo ni vitisho wanaleta, kutaka kulazimisha watu waende kwenye busara. Hayo ni mambo ya kizamani. Lakini Mguto anasema mtoto ukimlea vibaya, umemfundisha matusi, vigumu kumrekebisha. Yeye ndio baba, kafeli. Kama ameshindwa kuwalea familia yake, wewe baba kafeli. Sasa nini maamuzi ya kufeli? Ni kutoka kuiacha hiyo nafasi ambayo wewe imekushinda kuwalea watoto wako, mpaka wanatukana watu, mpaka wanagombana huko mabarabarani, wanapiga watu. We baba umekaa, afu leo unakuja kusema tuliwalea vibaya. Kosa la nani? Alielelewa au uliomlea? Kwa hiyo tukirudi nyuma, bado Mguto anajivua nguo mwenyewe. Yeye anaona kaongea, lakini kajivua nguo mwenyewe. Na tatizo la siku hizi, waandishi wetu wa habari ni watoto, hawana maswali ya kiutu uzima na ya kielimu. Mguto sio kuachiwa azungumze maneno haya bila kuwa na maswali ya kumuuliza. Yeye nani? Sasa kuwatisha Yanga kwamba wasipokubali kwenda kwenye busara, wakang'ang'ania kanuni, watakuwa wanatengeneza tatizo kubwa. Bora litengenezwe tatizo kubwa, lakini kanuni na sheria zifanye kazi yake. Na hii ndo itakuwa mwisho wa kuwalea watoto vibaya. Kuanzia hapo tunahitaji kufanya mabadiliko. Sisi wenyewe wananchi, wana Yanga wakituongoza, wafanye mabadiliko ya kutoka kwenye malezi mabaya na sasa kwenda kwenye malezi mazuri. Tukitengeneza busara hivi sasa kwenye hili swala, bado tena busara hizo zitaendelezwa, kwa sababu hao viongozi wanayotengeneza busara na hekima na kuacha kanuni bado wanaendelea kuongoza. Wataacha lini kutengeneza busara na kufata kanuni kama bado wanaendelea kuongoza wakiwa kwenye busara na kanuni? Kama bado wanaendeleza kuwalea watoto vibaya. Sasa tufike mahali iwe mwisho. Ifike mahali iwe mwisho. Matukio ni mengi sana yanayoongozwa na Simba nchi hii kuliko timu zozote. Sema labda watu hawana kumbukumbu na ni wepesi wa kusahau. Mechi ya Simba na Coast Dar es Salaam iliahirishwa, Coast wakiwa wameshafika Ruvu, wanaingia Dar es Salaam kwa ajili ya mechi la Simba. Wakaambiwa Simba anajiandaa na mechi ya kimataifa kwenda kucheza na Kaizer Chiefs kombe la shirikisho. Coast wakageuza basi wakarudi Tanga. Simba walikwenda Bukoba, siku ya mechi wamesema wana wachezaji 16 wamepata mafua, jambo ambalo haliwezekani. Wachezaji 16 kwa pamoja wakapata mafua. Walikula nini?
walikwenda wapi mpaka wakaambukizana mafua wote 16. Lakini bodi ya ligi iliahirisha hiyo mechi bila kujali gharama ambazo wamezifikia Kagera kwenye mechi ile, bila kujali gharama ambazo Coast walizitumia kuja Dar es Salaam kwenye mechi ya Simba. Bodi inapitia hizo lalamiko za Simba na inazipitisha kiurahisi tu. Tukaja mechi ya Simba na Yanga ambayo kikanuni kuahirishwa mechi ni kwa masaa 72. Taarifa ya kuahirisha ile mechi. Yanga amepewa taarifa ya kuahirisha mechi kutoka saa 11 kwenda saa 2 usiku, saa 8 mchana. Hivi kweli hizi kanuni anavunja Yanga? Hizi kanuni wanavunja wao TFF wenyewe. Sasa kama TFF wenyewe wanavunja kanuni na bodi ya ligi wanavunja kanuni, wanazisingiziaje timu kwamba zinavunja kanuni na kuleta mambo ya uongo, sijui kuna viashiria vya rushwa, sijui kuna viashiria vya nini, upuuzi usiokuwa na msingi ambao ukiwaambia leo lete ushahidi hawana. Kwa hiyo hizi propaganda zifike mahali ziishe. Serikali kama kweli inahitaji amani na usalama kwenye mpira wetu, basi wanaovuruga mpira, wanaovuruga amani na usalama kwenye mpira ni bodi ya ligi na Rais Karia. Hawa ndio wanaovuruga usalama wa mpira ambao mbele utakuja kuleta matatizo makubwa kama serikali haitokuwa imara na kuliingilia hili swala. Nitatoa maelezo mafupi hapa, lakini ambayo hayajafanywa kazi kwa miaka 8. Simba, timu inayoongoza kwa makando kando na vurugu nyingi kwenye mpira wa Tanzania, wana uongozi unaoongoza timu hauna katiba. Katiba ya Simba haijapitishwa na baraza la michezo, hiyo katiba yao ya uwekezaji haijapita. Lakini kuna bodi ya uwekezaji inaongoza mpira. Turudi sasa kwenye sheria. Haki ipo? Au ndio busara imetumika katika timu zote za ligi kuu Tanzania na timu zingine zote zimetengeneza katiba, ila huyu bosi ambaye analindwa kwa faida binafsi za viongozi hawa wa TFF anaruhusiwa kukaa kuendesha timu bila katiba? Sheria inakubali? Kama sheria na kanuni zinakataa, kwa nini Simba anaachiwa? Hili ni swala liko kwenye baraza la michezo ambaye yeye ndio anapitisha hizo kanuni. Hili swala liko kwenye wizara ambayo yeye anaangalia michezo kwa ujumla. Hili swala liko TFF, wanaangalia. Bodi ya ligi wanaangalia tu. Timu haina katiba mpaka leo, mchakato wa katiba hujakamilika, bado inashiriki ligi. Kwa nini? Sasa tufike mahali mpira wetu kupitia Yanga ufanye marekebisho hayo. Yanga isimame kwenye kanuni, na hata kama kuna vitisho vya mguto kwamba atakayekataa busara ataleta sijui kutengeneza tatizo kuwa kubwa, bora liwe kubwa, lakini litakuwa ni fundisho sasa kwa vilabu vingine vitakavyofuata, kwa kuona kwamba hukumu ilitoka. Lakini huwezi ukasema mtu kamuua mtu asinyongwe, itumike busara. Kisa nini? Eti yeye ni mzee. Sheria ni msumeno, inakata mbele, inakata nyuma. Kwa hiyo hapa hakuna kupindua hili wala hili, kila kitu kiende sawa. Na malizia ya mwisho katika taarifa za Mguto, amesema ikishindikana busara wataiomba serikali iingilie kati, iamue haki. Nendeni na hili neno, ataiomba serikali iamue haki. Serikali haina kanuni za mpira zinazoendeshwa na TFF, zinazoendeshwa na bodi ya ligi, wao waziingilie kuzitolea maamuzi. Huu ni mchezo, ujue unawekwa hapa. Huu ni mchezo anaoweka Mguto. Asiseme kwamba ataiomba serikali iingilie kati ili haki itendeke. Haki inatendeka kutoka kwenye bodi ya ligi na TFF. Kwa nini wao washindwe kutoa haki alafu wakaipe serikali ndio itoe haki? Tujiulize hichi alichokizungumza. Ndio maana nimesema waandishi wa habari wa sasa hivi hawana maswali ya msingi.
Nani anayetakiwa kutenda haki kwenye hili tatizo lililojitokeza? Ni TFF na bodi ya ligi ambao wao ndio wanamiliki hizo kanuni, au ni serikali ambayo haina hizo, haziendeshi hizo kanuni? Lakini mwisho serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira, na yeye mwenyewe Mguto hilo analijua. Sasa anapoiomba serikali iingilie kati ili haki itendeke, hajatuweka wazi haki hii itendeke kivipi. Yanga, na wapongeza viongozi wa Yanga, na wapongeza wanachama wa Yanga Zanzibar, na wapongeza wanachama wa Yanga Dodoma, na wapongeza wazee wa baraza la Yanga Dar es Salaam kwa maamuzi thabiti wanayoyachukua hivi sasa. Ni bora Yanga ishushwe daraja kwa kuonewa kuliko kunyimwa haki yake. Kama haki yake iko na kanuni iko wazi, ipewe. Lakini hii kusema Yanga na Simba wakishushwa daraja, faida gani itapatikana? Faida kubwa sana itapatikana. Nafikiri Mguto kama alikuwa anaongea bila kujipanga kuongea. Faida kubwa sana kama Yanga au Simba watashushwa daraja itapatikana. Nini? Hakuna tena mipuuzi itakayokuja, kwa sababu kila mtu ataogopa sasa kuleta upuuzi wake akijua nitashuka daraja. Kwa hiyo hukumu ndio inayosababisha kuleta usalama, na hukumu inayoleta usalama ni ile inayoleta haki. Kuna msemo unasema hivi, good case no appeal. Kesi iliyohukumiwa vizuri haina rufaa. Kwa hiyo usalama uliosemwa na bodi ya ligi kwenye barua ambayo wameiandikia Yanga na sasa wanaikana, usalama huu unavurugwa na Karia, usalama huu unavurugwa na bodi ya ligi. Huu ndio usalama unavurugwa. Sasa kabla haujatokea usalama huu na busara ambazo anazihitaji zitumike, yeye Mguto, mimi na swala moja. Wa kwanza kutumia busara awe yeye Mguto kujiuzuru. Wa pili kutumia busara awe yeye CEO wa bodi kujiuzuru. Wa tatu kutumia busara awe Karia kujiuzuru. Sasa ndio wafate Yanga kutumia busara, kwa sababu hapa panapoonekana kwa maelezo ya Mguto, kikwazo ni Yanga. Wakikubali tu busara itumike, mechi ichezwe, tatizo limekwisha, hakuna. Ila Yanga wakikataa, wakingangania kushika msimamo wao wa kanuni, tatizo litakuwa kubwa. Sasa bora tatizo liwe kubwa, tuone mwisho wa ukubwa ili tatizo litaamua nini. Hayo ndio maoni yangu katika kuhariri taarifa za mwenyekiti wa bodi Bwana Steven Mguto.